بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. يقول الإمام أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد عبد الغني بن ابن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب البيع باب بيع العرايا وغير ذلك. والعرايا جمع عارية، وهي بيع الرطب على رؤوس النخل بالتمر. والعرايا جمع عارية، وهي بيع الرطب على رؤوس النخل بالتمر. والحديث الأول في هذا الباب عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لصاحب العارية أن يبيعها بخرصها، ولمسلم بخرصها تمرا يأكلونها رطبا. الإمام أبو محمد الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد بن علي بن سرور المقدسي رحمه الله تعالى كتاب شاكي عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان كن كتاب البيع أما ويكم لانغو ونويت باب العرايا سما باب العرايا وغير ذلك. Huu ni mlango wa araya, mlango wa makisio na sio kuwa hayo. Na neno araya kama wanavyoeleza wanavyoni ni wingi wa neno arija. Ni wingi wa neno arija. Na arija maana yake ni kuziuza tende tosa, bai'u rutabi. Kuziuza tende tosa ala ruusi nakhli, zilizoko juu ya mtende. Bitamri, kwa tende kavu. Wakulima katika baadhi ya nyakati huwa wanahitajia vyakula na hawana pesa za kununulia chakula. Mazao bado yako shambani. Kama wakulima watende mathalan, nafika wakati mtu anahitajia tende kama chakula chake, sababu ilikuwa ni sehemu ya chakula muhimu sana katika maisha yao. Kwa hiyo anahitajia, lakini tende zake bado hazijakomaa au bado hazijasilihi kuvunwa, ni rutab. Anakwenda kwa mtu mwenye tende kavu, anamwambia mimi nataka tende hizi, lakini tende zangu bado ziko juu ya mti. Kwa tufanye makisio, unipe hizi nipate chakula. Hii mahitaji haya yako kwa wakulima katika karibu mazao yote, hasa vile vyakula au mazao ambayo hufanywa vyakula, lakini pia kwa wachuuzi wanaonunua bidhaa hizo. Anaweza akaja akamfuata mkulima, izitende na zitaka mimi, ukivuna nitazihitajia mimi, lakini nakupa kwanza hizi tende zangu kavu, tutazikisia hizi. Basi hivyo hivyo wenye mahindi wanaweza kufuatwa, wenye maharage wanaweza kufuatwa, wenye mpunga wanaweza kufuatwa, wenye ngano. Sasa sheria inalitazama vipi? Na sisi tumezungumza mwanzo kabisa mlango huu
kwamba sheria ya dini yetu imegusa kila sehemu, kila nukta na kila uwanja wa maisha ya mwanadamu. Haikuacha wafanyabiashara, haikuacha wakulima, haikuacha wafugaji, haikuacha watu aina yote. Kila mahali sheria imetoa muongozo. Sasa katika hili sheria ina muongozo gani? Ndio hizi hadithi ambazo tunataka kuzisoma sasa hivi. Si masuala ya kujifanyia tu kwa awatif, watu wakatumia hisia zao na hamasa zao na hawa za nafsi zao katika kuyaendea mambo. Ni sharti wajue kwamba kuna muongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ima kwenye kitabu chake au kupitia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa anasema an Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallama, rakhasa lisahibi al-ariya, amemruhusu mtume sallallahu alayhi wa sallama, amemruhusu mwenye mtende au mwenye kukisia, kusema ay sahibi al-ariya, ay sahibi al-nakhla al-ariya, kwa maana itakuwa ni sifa ya mausufi ambayo ni mahdhufu. Rakhasa lisahibi an-nakhla al-ariya, amemruhusu mwenye mtende wenye kukisiwa, wenye kufanywa makisio, kwa fa'aliya min arahu ya'ruhu idha qasadahu fahiya bima'na maf'ula. Ameruhusu kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amemruhusu mwenye mtende wenye kukisiwa, ayabiaha bi kharsiha, kuuza au kuziuza hizo tende kwa kuzikisia. Ayabiaha bi kharsiha, kuziuza hizo tende bi kharsiha, kwa kuzikisia. Khars maana yake ni kukisia, bi fathil kha inasoma itakidiruha. Haya vipi? Anasema walimuslimin, na ana Imamu Muslim riwaya inayosema bi kharsiha tamra, kwa kuzikisia hali ya kuwa ni tamr, yani hali ya kuwa ni tindikavu. Yaakulunaha rutaba, wanazila hali ya kuwa ni tenditosa. Yaakulunaha rutaba, wanazila hali ya kuwa ni tende tosa. Kusema tamran ni rutaban jaffa, tende zilizokauka. Maana yake nini? Anakusudia nini? Kwanza nataka tufahamu kwamba tende ni katika mazao ambayo yanaingia riba. Yani kuuza tende kwa tende bila kujali nauzi zake, kwamba hii ni rutab au hii ni safrawi au hii ni kadha au hii ni ajwa, na aina zake nyingi. Unasema ziko aina zaidi ya 400 za tende. Kwa aina zake, kuuza tende kwa tende kunaingia riba, isipokuwa yakipatikana mambo mawili: kukabidhiana hapo hapo kabla ya kuachana, na kadhalika kulingana sawa katika wizani au katika kaili. Haifai kuuza tende ila iwe sawa kwa sawa, kilo moja kwa kilo moja, hapo kwa hapo, watu wakabidhiane hapo kwa hapo. Haitafaa kuuza kilo moja kwa kilo moja na nusu, au kwamba hii tende hizi ni nzuri sana, zina thamani, kwa hiyo hizi zitauzwa kilo moja kwa zile mbaya kilo mbili. Haifai, ni riba. Kama vile ambavyo kwenye mahindi, kwenye mtama, kwenye maharage, kwenye mchele, kwenye ngano, kote kuna riba. Huwezi kusema kwamba mchele huu basmati hii kilo tano nitakuuzia, nitakupa kilo tano unipe wewe mchele wa
wakienyeji mathalan wa Mbeya au mchele wa Kiurio au wa wapi kwa kilo 20 au kwa kilo 10 haifai sawa kwa sawa na hakuna masala njoo kesho wanipa sasa hivi na mimi nitakuletea kesho au wewe nipe baadaye nitakuletea nitapita kwenye godown au store nitakuletea iwe hapo kwa hapo vitu kama hivi vinauzwa kwa mtindo huo na haitakiwi kupatikana riba ndani yake riba ya fadhili au riba ya nasiha riba ya fadhili maana yake ni riba ya kuzidisha ikawa hiki kimoja kimezidi kingine kiko pungufu na riba ya nasiha ni riba ya kutoa muda nipe sasa hivi nitakuletea baadaye kwa hiyo katika biashara ya tende hili halifai linaingia riba ndani yake sasa masharti haya mawili mambo haya mawili yakikosekana hiyo itakuwa ni riba na biashara itakuwa ni batil na ndio maana mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza bei ya muzaba na kama tulivyosoma jana sasa miongoni mwa kanuni za kisheria ambazo zinatufafanulia mambo ya riba hasa katika mazao ni kwamba kujua kwamba hivi vitu vimezidiana kwamba hii ni kilo moja yauzwa kwa kilo mbili au kwa kilo moja na nusu kujua hivyo ni riba na ni haramu kadhalika kuto kujua kwamba hivi vimezidiana au havijazidiana hiyo pia haifai kwa mfano mimi nakupa kilo 10 wewe wanipa tu achukua tu mrundo huo wa vyakula kama mahindi nakupa kilo 10 mimi nimeyapima au debe moja nimekupa wewe unaniambia wewe chukua tu mimi sijayapima chukua tu haijulikani kilo ngapi aljahlu bitamathul kalilmi bitafadhul kutokujua kufanana ikawa hamjui kwamba viko sawa au haviko sawa ni kama vile kujua kuwa vimezidiana sasa jambo hili linakuja katika tende vile vile ikiwa tende bado yuko juu ya mti na hii kavu mimi nishaipima kwamba hizi ni kilo 10 lakini zile ziko juu ya mti tujajua zitatoka ngapi haifai itakuwa itaingia katika mlango wa riba mlango ule wa الجهل بالتماثل كالعلم بالتفاضل لكن بسبب يا محتاج فلان شريعه ikatoa mlango ikafungua mlango wa araya basi zikisiwe na kuna watu ni mabingwa watu hodari wa kukisia akitazama tu mtende wako makoli alivokaa ya mitende na tende zilivokuwa zimestawi anakuambia hizi ni kilo kadhaa basi ipatikane hivyo ndio maelezo haya mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa ruhusa hiyo kwa mahaya mahitaji walionayo hawa wakulima au mahitaji walionayo walaji au wachuuzi wakatufunguliwa mlango huo anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam rakhasa li sahib ariyati an yabi'aha bi kharsiha katika riwaya bi kharsiha tamra yakulunaha rutaba yakulunaha rutaba kwa hiyo sheria ikafungua mlango huo kwa sababu ya kuleta yusra na suhula katika jambo una taisiri hapa kwa hiyo hadithi inatuonyesha kwamba bai'ul al-araya ni jaiz ni jaiz kadhalika ukisema jaiz maana yake ni yenye kufaa hadithi inatufundisha uwajibu wa kufanya sawa sawa baina ya vitu viwili vyenye kufanywa badali kibadilishana kwa hiyo zikadiriwe zile rutab kuwa ni tam na yule anezinunua akusudie kula hali ya kuwa ni rutab pale atakapopewa basi azile zikiwa vile vile rutab alhadithu thani حديث يبيلي كتك ملنقه أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع العرايا في خمسة أوسق وممتوم صلى الله عليه وسلم
ameruhusu katika bei al-araya kwenye jazla tano, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameruhusu katika biashara au bei ya kukisia fi khamsat awsuq katika jazla tano, au duna khamsati awsuq au chini ya jazla tano. Kwa hiyo hapa pia imeweka kiwango maalum kisivukwe, nazo ni jazla tano, kwa sababu awsuq ni jamu ya was na ni himlu yablughu 60 saa, ni twika au mzigo wenye kufika pishi 60 kwa saa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo inafika takriban gramu 2040. Yani saa moja, pishi moja ni sawasawa na gramu 2040. Tulitaja hapa kwenye darasa zilizopita gramu 2040. Kwa lugha nyingine fupi ni kusema saa moja, yani pishi moja, bisaa nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ile pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawasawa na kilo 2 na gramu 40. Kilo 2 na gramu 40. Sasa ikiwa ni khamsatu awsuq jazla tano, na khamsatu awsuq ni sawasawa na 60 saa, saa 60. Kwa hiyo wewe zidisha khamsatu awsuq, itakuwa khamsatu awsuq ni sawasawa na kilo 612. Upigeni hesabu haraka haraka, 612. Hakadha sawa, wahitaji kwenda shule kwa wazi. 612 gramu 1040 ndio saa, ndio pishi moja. Pishi moja bisaa nabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo iko sawa. Sasa hii saa moja ndio hivyo, kitakana ziwe saa ngapi? Na wasti moja kwa saa 60. Sasa alafu wasijisha kwa ngapi? Kwa 2040. Mshapiga hesabu zenu kweli? Sawa sawa na gramu na kilo 612. Kilo 612, kwa sababu kilo moja ina gramu 1000 takriban, si inapungua pungua kidogo, sio? Au inazidi kidogo? Kwa hiyo wastani huo. Kwa hiyo kama tutauziana mazao yetu kwa njia ya makisio, basi zisizidi kilo 612. Khamsatu awsuq jazla tano, hivi ni vipimo vya zamani vilikuwa vikitumika. Sasa hivi tumeingia kwenye vipimo vya kilogram, watu hupima kwa gram. Mambo ya ratili na nini hayo yashapita na wakati. Haya. Kwa hiyo sheria iliporuhusu al-ariya kwa ajili ya haja, ili watu wapate kula rutab, basi sheria vile vile ikaweka kiwango maalumu ambacho watu hawatakiwi kukivuka. Ndio maana hadithi hii ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu inaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu katika bei ya makisio kiwango ambacho watu watakiwa kikivuka, nazo ni jazla tano, na jazla moja ni sawasawa na saa 60. Jazla moja saa 60 kwa saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa saa
ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na saa moja ni sawa sawa na kilo moja, kilo mbili na gramu 40. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii na hadithi iliyotangulia kabla yake, kwamba kumejuzishwa katika kuuzwa bei ya araya kwa masharti. Sharti la kwanza, iwe katika kiwango cha jazi la tano au chini ya au chini yake. Sharti ya pili, ameruhusiwa mtu kuzinunua ili azile hali ya kuwa nitende tosa. Wanawachuoni wengine wanasema lau kama atazinunua na asizile hali ya kuwa zikotosa, biashara itakuwa imebatilika. Na ziwe zile tende kavu zitakazotolewa katika hiyo araya, ziwe ni kwa kiasi cha zile tende ambazo ni tosa. Yani kama hizi ni kilo kumi, basi tutazikadiria kwamba zile zilizoko kwenye mti, lau nazo kama zitakuwa ni tamri, zikija zikikauka zile, zitakuwa kilo kumi kama hizi. Hatutazikadiria zile, na zile pale pia kilo kumi, hizi kilo kumi na hizi pia kilo kumi. Tukadiria zile zilizoko juu ya mti, kwamba nazo zikija zikikauka, wizani wake itakuwa kama hizi. Kwa sababu tende au hata mahindi, ngano, zikiwa bado ziko katika ubichi ubichi zinakuwa ni nzito. Zikifika wakati wa kukauka zinanyauka, ule umajimaji ukiondoka zinapungua uzito. Sasa kuna watu wana uwezo wa kukadiria kwamba tende hizi, rutabu hizi, kwa hivi zilivyo, zikija zikikauka, basi uzito wake au kilo zake ni kadhaa. Yani watu wameishi na mambo hayo kwa tajriba, kwa miaka mingi, wana uzoefu. Nanielewa wanachokisema. Kwa hiyo hata katika mambo mengine ya majenzi, katika mambo mbalimbali, kuna mtu akija, wewe mwenyewe uliyejenga pingine usijui umejenga kwa kiasi gani, lakini yeye akaja kukupigia bei, yani kukupigia tathmini ya ujenzi wako wote, kuanzia misumari, kitu kadha kadha, hii nyumba yako thamani yake ni kiasi kadhaa. Akawa hendi mbali na hapo. Basi hivyo hivyo katika mambo ya kilimo kuna hali hiyo. Na wengine wakitazama mnyama tu, kwamba huyu ng'ombe wako, huyu ana kilo kadhaa. Ajua. Si kwamba labda anafanya takahun, piga ramli, au ajua dai ghaibu, ni ile tajriba alionayo. Anajua kwa urefu huu alivyo na unene huu, huyu atakuwa na ana kilo kadhaa. Wala hahitaji kuingiza katika mizani. Na ukimpeleka basi utakuta ndio hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo hizo tende zitakazotolewa ambazo ni rutab zitakiwa ziliwe hali ya kuwa ni rutab katika bei ya araya. Ziliwe hali ya kuwa ni rutab bado zikiwa ni tosa. Moja hiyo. Pili, zile tende ambazo ni rutab zilizoko kwenye mti, ambazo ndizo zimefanywa makisio na hizi kavu, zitakapokuwa zimevunwa kutoka mtini zikakaa zikikauka, basi wizani wake unatakiwa uwe unalingana na huu wa hizi ambazo zimekauka. Ndio tarkhis ifanyike hapa, ni bi kharbi ndio tarkhis na tahmin ifanyike hapa. Na kadhalika, basi sisizidi jazi la tano, kilo 612, zaidi ya hapo mamnuu. Kwa hizi hadithi mtakiwa mzisome na mzifahamu maana yake, na hii ndio fikhi yake kwa mukhtasar. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah صلى الله عليه وسلم قال ومبتوم والله صلى الله عليه وسلم مسيما من باع نخلا من يكوز متند نخل نمتند نتمر نتند كوي نخل نمتند من يؤلمت ومن باع نخلا من يكوز متند
قد أبرت وليوبانديشوا قد أبرت وليوبانديشوا يعني لقحت فتلقيح كما ilivyokuwa katika kwa wanyama kuna kupandishwa basi hivyo hivyo katika mimea na lipo jambo hilo wakulima wanalifahamu sasa umenunua mtende tayari ushafanywa talqih ushafanywa ta'bir fasamaruha lilba'i basi matunda yake ni mwenye ya mwenye kuuza kwa sababu yeye amefanya ta'bir ndiye aliyepandisha wewe ulinunua sema amini shanunua la yule aliyefanya ta'bir ambaye ndiye mwenye mmiliki wa kwanza alifanya juhudi pale akaupandisha ule mmea au ile mitende akaipandisha kwa ni yake wewe uliuziwa usiseme kwamba ni yako illa ayashtarita almubta'u isipokuwa akishurutisha mwenye kununua mnunuzi akashurutisha kwamba niuzie lakini nataka uniuzie pamoja na mazao yako uliyofanyia tabir hizi tende pia zimezangu mavuno haya nanunua na mavuno haya pia yatakuwa ni yangu kwa sababu mavuno baada ya hapo yatarudi kwake almubtah lakini tuzungumzia haya ambayo sasa mazao yake yako juu ya mti na mwenyewe ameyafanyia tabir haya yatarudi kwa yule albai muuzaji illa an yashtarita almubtah isipokuwa akishurutisha yule mnunuzi almubtah maana yake ni almushtari ولمسلم نانا امام مسلم روايه انه يسمى ومن بتاع عبدا لمن يكونوا متومو يعني متومو من يكملكيوا مملوك من بتاع عبدا من يكونوا متومو فماله للذي باعه بس مالياك اضافه يا تخصيص بس مالياك ni ya yule mali yake huyo mtumwa sio idhafa ya milki ni ya takhsis ikhtisas kwa sababu mtumwa hamiliki lakini amechumwa sasa mali hii itakwenda kwa nani na ameuzwa sasa hivi mwingine mtumwa ni hodari wa kuvua ameingia baharini amevua amekuja na samaki lakini kashauzwa ameuzwa kwa huyu bwana ndio sasa anauzwa samaki anao wa nani samaki hao ni wa huyu muuzaji au wa huyu mnunuzi mnunuzi wa mtumwa si mnunuzi wa samaki kwa sababu katika masuala ya kumilikiwa ya umiliki mtumwa kama vile ng'ombe kama mbuzi kama kuku yani ni bidhaa anamilikiwa na sayyidi wake kwa anachokimiliki yeye mtasayyidi sasa basi ndipo katokea mzozo hapa mali yake ambayo inamhusu yeye ile mali inayomhusu yeye ni ya nani sheria inasema famaluhu lilladhi ba'ahu mali yake ni ya yule aliyemuuza yule mmiliki wa kwanza illa yashtarit almubta' illa akishurutisha mnunuzi yule mnunuzi sasa muuzaji auza sasa huyu mnunuzi sana kwa sharti lakini kile kinachomhusu yeye pia mchango nimekinunua akishurutisha hivyo basi kitakuwa ni chake lilladhi ba'ahu lamu yapi alamu ya milki ya umiliki umeelewa sasa hivi ukitaja masuala ya kuuzwa na kununuliwa mtumwa ni jambo liko mbali na akili kwa sababu ni jambo ambalo hatukulidhiriki katika asili yetu lakini alafu qurun maelfu ya karne hii ilikuwepo wanadamu walikuwa wakiuzwa na wakipigwa mnada kama vile mbuzi na ng'ombe na kondoo kwa sababu ya utumwa na utumwa hauna kabila wala haukuwa na dini kwa maana ya kwamba makabila yote yameshiriki katika biashara ya utumwa na dini zote zimeshiriki katika biashara ya utumwa kwa sababu ni jambo ambalo lilikuweko machifu wakiwauza watu wao mabwana wakubwa mabonyenye katika makabila alikuwa wakiwa na watu wao wakiwauza wakiwanunua wa hakadha mabepari wakubwa na nchi mbalimbali ndio sababu ya kuhama watu kaona kuna watu weusi katika Europe kuna watu weusi kuna watu weupe katika mahali fulani kuna watu hivi kuna mchanganyikano wa makabila na watumwa walikuwa
wako wa mataifa mbalimbali, wa Kiarabu, watumwa wa Kiarabu, watumwa wa Kituruki, watumwa wa Kichina, watumwa wa Kizungu, watumwa wa Kihindi, watumwa wa Kiafrika, watu walikuwa. Mambo haya yalikuwa. Paka sasa kuna baadhi ya makabila katika nchi zao ambao hawa hawaruhusiwi kufanya kazi fulani kwa sababu hawa asili yao ni watumwa. Lakini mambo yalipokuja baadaye yakafutwa, yakaondoka kwa kiasi kikubwa ulimwenguni. Pamoja na kwamba katika baadhi ya nchi yanaendelea. Nakumbuka kuna nchi moja hapo katika nchi za Afrika kama si Mali basi ni Mauritania. Wale watumwa wenyewe walikuwa wakifanya maandamano na migomo, hawataki, sisi ni watumwa, na wale mabwana wetu sisi hatuwezi kuwabakishiwa ule utumwa wao, wenyewe wataka kuendelea kuwa ni watumwa. Unaona kuna raha katika hilo. Lakini asili hasa ya utumwa hasa ni kufur, yani asili ya mtu kumilikiwa kwenda kwenye utumwa katika Uislamu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ni kuwa huyu ni kafir. Kwa Uislamu wapigana wasio kwa Uislamu wakawateka wale, wakawafanya watumwa. Ndio asili kuna namna hii. Kwa mtumwa wa aina hii aweze kuuzwa, akanunuliwa, akajikomboa. Na ni watu fulani wakitekwa tu wanakuwa watumwa. Mateka aina fulani kama wanawake na watoto. Wakitekwa tu washakuwa watumwa. Ama watu wazima, wanaume, waungwana, yani asili yao hawawe watumwa mpaka taratibu fulani zishindikane. Fa imma manna ba'du wa imma fidaa. Imma wanaweza kuachwa huru au wakajikomboa wao wenyewe, au kama hawana uwezo wakafanywa kuwa watumwa. Sasa wakifanywa kuwa watumwa ndio wanakuwa.